闹，哦呦，是是的哇，哎呦妹妹，哦呦，野马上身了你，滚滚呀，停！Unagongwa makagari na mwagika Unagongwa makagari ina mwagika Ololo ya ye Huyu jamaa upano Fashta akachomoka mbio mbio cheki wa ala wa mkono huyu sasa ni wa yeye umeme huyu jamaa sasa ndo ni uwaya unagongwa makagari na mwagika unagongwa What's looping you? Niko hlupanga mimi. What's the going in here? Wewe ni mesau bwana kufanya usafi yes. Njia zote za usafi ni muhimu bwana, usafi muhimu. Bwana. Speedisha na se. Bwana. Afi. Halo vipi? Huku mimi naona nikihama. Mtu hawezi acha dasta yake arudi apate. Huku naona ni kitu. There are too many echoes. Mhm. Naona nikiwaacha hapa. Nimenunua shock ya ku. Excuse me, na deal, eh? Magat, nataka niweke loud speaker. Sawa, cool, cool, eh? Okay, loud speaker. Kitu gute. Wana bonge wanapiga hapa bonge leo. Shika tu. Choche hapa na rada. Sikia, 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 sikia. Sikia. Kasi kama. Lakini tulia. Ah, sasa babe. Kwa sana. Uko aje? Uko wapi sasa hivi? Ha? Be careful. Well, let's go. Mrembo yenyewe tunaweza ongea hukuje hukuje sasa hawezi chukua bo we love gala bado unafanya na dem sina we na usemangi unapenda kile ndo nimeoleka